Ndio nyumbani kwangu na naishi peke yangu na ndio maisha nayaanza kama unavyoona. Karibu sana. Asante. Pazuri. Umejitahidi kidogo. Kidogo kidogo, unajua maisha ni taratibu. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mtu na wewe unazidi kuongeza ongeza kipato. Yaani kama unavyoona maisha yangu hivi. Nilikuwa nimekaa sana kwa wazazi. Baadaye ngamwa kuja tunijitoe nikaanzisha maisha mengine. Ndio nikaamua kuishi peke yangu hivi na hivi ndio nimeanza maisha kama unavyoona. Maisha yangu bado ya chini. Lakini baadaye nikafikiria na mimi ngasema hapa kuna muhimu sana kupata mwenza ili wa kupambana naye kusukuma gurudumu la maisha. Kiwa kwa wili unajua kika nguvu mkana nguvu moja kidogo inasaidia maisha na kuwa mepesi. Wanaume siku hizi waongo. Yaani wanaume siku hizi waongo sana. Yaani mimi nikipiga tu watu nje mwingine anaingia. Sikukatali, ukisema wanaume waongo mimi sikukatali. Ni kweli wanaume waongo lakini mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Napenda niwe mtu wa vitendo ili kuonyesha utofauti. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mwanaume wa tofauti ili uone kweli kuna wanaume na wanaume ambao sio wanaume kweli. Mimi mwanaume kweli, mimi mwanaume wa tofauti. Nataka nifanye vitendo ili uone kwamba kweli mimi nani na wewe. Hizo staili zako kila mwanaume anatumia. Yaani mimi kitu ninachokitaka. Nataka tuwe pamoja. Ndio maana nilivyokusimamisha nimekuamini na najua umeniamini nikakuomba uje nyumbani kwangu upaone. Hapa ndo nyumbani kwangu nimekuja kukuonyesha ili kesho na kesho kutwa tukikubaliana kuwa pamoja. Maana yake nataka tuwe na mahusiano ya milele na milele mpaka kufa. Hebu acha maneno mengi bwana, hebu ongea. Unatakaje? Nikupe kinywaji gani labda ungependa kutumia? Chochote. Hapana, kuwa huru, wewe sema kama unataka pombe, unataka bia, sijui nini, soda. Juisi. Hata maji yanatoshia natosha. Kwa ni kupapitia maji tu. Umetaja maji ambayo nitaweza kuisha ndani ya nyumba. Asante na tushukuru. Natosha. Karibu sana. Asante. Jamii ile chome basi. Sawa, mimi shida. Nakuja sasa. Ah. Huh? Yaani glasi moja na kunywa tu hivi. Imetosheka. Kisha tayari isha zimu. Naya poa. Huh?
Ingia. Poa hii. Fresh kabisa. Tutulale kwanza. Tuchukue vitu sasa. Unasema haizi kuamka sasa hivi. Mimi tulale kidogo. Nimemwekea nyingi amezima haizi kuamka sasa hivi. Njoo tulale kidogo. Em njoo tumsogee tulale. Kaboma, afu kala, unajua Kaboma bana. Karibu. Poa. Mbona huyu bana kalala saizi kufufufu? Ndio hivyo alikunywa amelala na yengo kwa jana shemeji. Muka bema, awezi pombe, awezi pombe, awezi pombe kabisa. Hata kwao, washakataka Kaboma, asinyoke pombe. Basi itabidi uongee naye tena. Una shemeji na hivi mko bisiko, na wewe unaona mguzo anywe. Hata siku toka na msoge kwanza shemeji ni kwambie kitu. Ngoni sogee. Yes, sogee ni kwambie kitu. Shemeji tena huko. Haya. Shemeji wa kabila gani? Mbona mzuri sana. Kaboma kachagua. Mimi samba shemeji. Eh, shemeji una sweats. Joto shemeji, unajua msimu wenyewe huu wa Daserama. Sikura kutu Kigoma baridi. Kweli. Ndio ndugu yako simuelewi. Mimi niko natamani niko na mwanamume ambaye ana kipara hivi. Nene mnene. Shemeji, utaniletea matatizo kama hamna bwana, shemeji. Shemeji Kaboma ni mkorofi Kaboma. Kaboma anapiga huyo. Hamna pigi bwana. Mimi niko napenda mwanamume kama wewe. Hey, shemeji, mimi nitakuwezea wapi? Mwanamke wangu. Unanibeba kichwani bwana shemeji, hebu acha zako hizo. Mbona unasati hivyo shemeji? Kaboma mimi namuogopa. Kaboma ni mkorofi shemeji. Niache bana. Akila muka huyo akinikuta nikwa hivi. Yani kwanza nikwa. Shemeji. Kwanza nikulete maji unyo. Tulize kwanza maneno mene. Naona unaongea sana. Unirete ni? Maji ya kunywa. Nipe. Nasikia joto na kiu nilipotoka. Ni mbali. Mbona mazuri haya yanaonesha? Shemeji. Hey. Maji ya wapi? Hapo wani? Yeah. Hey. Au ndo yale maji yenu maji safi? Ayo, shemeji. Ah, sisi maji yetu yale tushazoea. Kunywa, kunywa shemeji. Kunywa joto lipungue. Yametosha? Yametosha kabisa. Yaani amenitosha tena kidogo. Shemeji. Yaani nyewa. Matamu. Sana. Sasa wana shemeji. Mm. Wana Kaboma pombe. Mm. Aziwezi. Mm. Mm. Usiona mruhusu analewa. Mm. Pombe Kaboma. Mm. Hawezi kabisa. Hey, shemeji wewe mzuri. Kweli shemeji. Akiamu unakapua kazuri. Mm. Ha? Bibi shemeji. Vipi tena shemeji? Shemeji. Sobre o
Huh?